Nagacheza aliongea juzi, yeye anaongea kama mwendazimu, akienda spale yeye anaelewa na maneno. Ako ndani ya kanisa, maaskofu wako nyuma yake, na yeye anaongea maneno machafu na kanisa hawakemei. Ati Kenya tuko na shareholders, ni kampuni wengine wako na shareholders mingi, kile wako na shares kadri ngine hawana chairs. Sasema namna hiyo. Ati mpaka sisi tutoa huduma kwa wale ambao wako na sisi. Ati mimi kazi yangu pale katika set house ni kuangalia kama wewe una shares ngapi na huko pale nyuma kama mingi, toka kule nyuma kuja hapa mbele. Wewe huna, wewe rudi huko nyuma. Ndio hiyo mimi nasema. Kama hapa Tanzania hapa Kitale ati wako paka kura hapa. Anasibaya kwamba sasa wewe uweze kupata huduma kwa serikali. Unaelewa hiyo? Unaelewa hiyo? Akija hapa na akudanganya, hii mradi tutafanya, imani tutafanya, lakini kwa roho yake haamini hali. Lakini nyinyi watu wa Trans Nzoia mnatoa ushuru. Kama watu pale wale wa wasengishwe. Sio? Mnatoa ushuru. Sasa nasema wewe huna hisa, wewe huna share, kwa hivyo wewe rudi nyuma. Je, hiyo ni sawa sawa? Bwana Gacheta, onyo ni kwako bwana. We are coming for you. Kenya must be one united. Kenya katika katiba tulitengeneza katiba mpya hii inasema kila Mkenya ni Mkenya, hawezi kubaguliwa kwa msingi yoyote. Kwa msingi ya kikabila, msingi ya kidini, msingi ya kijinsia, hata kwa hali yake ya kimaisha, hata kama yeye ni mlemavu. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo hiyo naambia bwana Gachok, bwana Gacheta, wewe umefanya makosa. Pili, narudia tena niambia bwana Ruto. Lakini kabla sijaenda huko, nimesikia wanasema tio sasa baba, ati baba analeta kuleta fujo. Asikubaliwe kuzuru kwenda katika nchi zingine ngambo. Mimi sina haja. Sina haja. Tunasema namna hii. Sisi hatuna shida na nchi zingine za kigeni, hata nchi jirani, hapana. Sisi tuko marafiki na nchi zingine zote. Tuna marafiki na nchi ya Ulaya, nchi ya Marekani, nchi ya China, nchi ya Ukraine, nchi ya Urusi, tuko na marafiki nao wote. Na nchi ya Kiafrika zote. Lakini sisi ni wa Kenya. Kama tuna shida, sisi wa Kenya ndio tuko na jukumu ya kutengeneza shida yetu. Hatutaki nchi nyingine aingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi wa Kenya tutengeneze mambo yetu. Kama kuna uchafu ya hapa Kenya, ni kazi yetu sisi kusafisha. Kama kuna wizi ya kura, ni kazi yetu sisi kusafisha. Tutatumia katiba yetu. Katiba ya Kenya fungu la 37. Nataka waende wasome hiyo. Imepatia wananchi uhuru ya kufanya ya vile wanavyotaka. Ukitaka kugoma, unaweza kugoma. Ukitaka tu kwenda kusimama pale unakaa, unakaa. Na kufanya maandamano, ndio maandamano. Hayo yote yamekubaliwa na katiba yetu. Hakuna kitu tutafanya chini ya kinyume na ya katiba yetu. Kila kitu tutafanya ile kutafanya kulingana na katiba yetu ya Kenya. Kwa nchi ya kigeni mpaka waheshimu wa Kenya. Let them respect the right of the people of Kenya. You don't want anybody to interfere with our internal affairs. Tunatengeneza mambo haya kama wa Kenya. Kwa hivyo kusema ati mnasema Raila sikuje, Raila hana haja ya kuja. Raila hana haja ya kuja. Kaeni hiyo kae. Tunatengeneza mambo yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hao watu hao waoga, msini mna mtu asaidie ni mtu yote. Ninyi mmeiba kura. Mmeiba kura, sio? Jana nilimwambia yeye,
Nataka tena kumfahamisha yeye. Savas hajafunguliwa. Savas hajafunguliwa. Na Savas ikifunguliwa, nina hakika ukweli itatoka. Na kweli nasema, Bwana Ruto wewe ulipata kura milioni 5,900. Na mimi Raila Amolo Odinga milioni 8,100,000. Mimi naongea kwa madaha. Siwezi kutishwa. Unanitisha namna gani nilikushinda? Unanitisha mimi nilikushinda? Kama unasema sikushinda, fungua Saba. Fungua Saba. Fungua Saba. Kama wewe ni mwanaume, fungua Saba. Tuende pale na wataalamu tuangalie. Ukweli itatoka. Usiambie Wakenya ati oh, maendeleo nafanya maendeleo, sisi naenda kufungua bandari, sisi viwanda najengwa hapa. Hiyo taka taka bwana. Kwanza tujue kama ulishinda uchaguzi au kushinda uchaguzi. That is the crux of matter, and that question will not go away. It will not go away. You must stand up and be counted. Tunaelewana vizuri? Na mmemwambia kina bwana Gachagua, ati mimi ni mtoto wa Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau nini? Wacha mambo ya Mau Mau bwana. Hii mambo ya Mau Mau ilikwisha. Wewe unasema wewe ni mtoto wa Mau Mau. Mimi vile niko mtoto wa Mkombozi. Mtoto wa Mkombozi. Mkombozi ya pili mimi nilikuweko. Wewe ulikuwa na ramba matako ya Nyayo. Kwa hivyo tukiwaita mtakuja Nairobi. Mtakuja. Mtakuja. Tena mnataka mnyinyi msiwe na hofu na uoga. Mnaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tutapiga filimbi na mnakuja na mnaimba na mnahii. Nipigwe teke sitarudi nyuma. Nipigwe teke sitarudi nyuma. Nipigwe pingo sitarudi nyuma. Nipigwe pingo sitarudi nyuma. Niwekwe jela sitarudi nyuma. Niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Kitale we! Kitale we! Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari nione mkono? Vijana hapo nataka nani? Baba. Na wazemu nataka nani? Baba. Iwa mama unataka nani? Baba. Sasa. Hello. Nataka nilete hapa sasa mama. Wakazi. Martha. Wangari. Karua.